Hichi ni kile ambacho kinaendelea kushika tamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Tunaendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale yote ambayo inaendelea kushika hatamu huko. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni kwamba Kremlin haina taarifa kuhusu mipango ya Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban ya kutatua mgogoro wa Ukraine. Msemaji wa Rais wa Urusi Dmitry Peskov anasema, "Sina cha kushiriki kuhusu jambo hili." Peskov alisema alipoulizwa kama Hungaria ilikuwa ikijadili mapendekezo yoyote ya kutatua mgogoro wa Ukraine na Urusi. Anasema, "Hatujui mipango hii ni ipi. Inavyoonekana baada ya mapitio ya awali tutaifahamisha, lakini hadi sasa tujapata fursa ya kuyachunguza." Kabla mkutano kati ya Orban na Rais wa Marekani Donald Trump, waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjártó alisema kwamba kujadili uwezekano wa kuanzisha amani nchini Ukraine kutakuwa juu ya ajenda ya mkutano huo. Vile waziri mkuu wa zamani wa Ukraine Nikolai Azarov kwa mwaka 2010 hadi 2014 anaamini kwamba Ukraine itafanya uchaguzi wa rais mwaka 2026. Uchaguzi wa rais hakika utafanyika mwaka 2026, alikiambia kituo cha television cha Russia 24. Wamarekani wanatafuta mgombea maalum wa kuwekea dau. Ikiwa uongozi wa Urusi utashindwa kuvuruga hali hii au angalau kuileta karibu na hali halisi zaidi iliyokubaliwa pande zote mbili, wakati wa mazungumzo wataendelea na uchaguzi kwa sababu hawana nia kushughulika na Volodymyr Zelensky, waziri mkuu wa zamani alisema. Alieleza kwamba Marekani ilihitaji mgombea tofauti anayekubalika zaidi kwa nafasi ya kiongozi wa Ukraine. Swali pekee ni kama hili litaratibiwa na Urusi kwa mujibu wa makubaliano ya amani ya baadaye au litafanyika bila hayo, bila kuzingatia msimamo wa Urusi. Katika hali hiyo, suala la mkataba wa amani pia halitatatuliwa, mwanasiasa huyo alihitimisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile Volodymyr Zelensky anapaswa kukomesha mashambulizi katika maeneo ya Urusi na kuanza tena mazungumzo na Moscow, anasema Armando Mema, mwanachama wa chama cha kitaifa cha kiafidhina cha muungano wa uhuru wa Kifini. Zelensky anapaswa kusimamisha mashambulizi ndani ya maeneo ya Urusi. Ukraine yote iko chini ya mashambulizi makali baada ya mkoa wa Moscow na mengine kushambuliwa kwa kutumia ndege zisizo na rubani. Haina maana kimkakati kwake kufanya hivyo, aliandika kupitia mtandao wa kijamii wa X. Kurudi kwenye mazungumzo na diplomasia ndio jambo bora zaidi analoweza kufanya, Mema aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kiongozi wa Marekani Donald Trump amesema mzozo wa Ukraine ungeweza kuongezeka hadi vita vya 3 vya dunia kama singekuwa rais. Nadhani kwanza kabisa vita hivyo havingetokea kama ningekuwa rais, na kama nisingekuwa rais vita hivyo vingeweza kusababisha vita vya 3 vya dunia. Havitatokea tena, lakini nilipoingia kwa mara ya kwanza nilisema, wow, hali hii inaweza kusababisha vita vya 3 vya dunia. Nami nikaunganisha NATO. Niliwaunganisha kila mtu, Trump alisema kwenye ikulu ya White House, akijibu maswali ya waandishi wa habari katika sherehe ya kuapishwa kwa balozi wa Marekani nchini India Sergey Gore. Trump tena alidai kuwa ametatua migogoro kadhaa bila kutaja ni ipi hasa. Usisahau, nilitoa vitu 8, 9 zinakuja, nadhani nitashughulikia nyingine, alijisifu. Vile eneo la ujasusi la Ukraine inadaiwa kwamba zilimpendekeza mhudumu wa ndege kumuua au kumtuliza rubani wakati wa utekaji nyara wa ndege ya Urusi ya MiG-31 iliyokuwa na kombora la Kinzhal, kama ilivyoelezwa kwenye video iliyotolewa na huduma ya usalama shirikisho la Urusi FSB. Ilipendekezwa kutatua swala hilo na rubani ambaye katika rubani wa MiG-31 anakaa mbele ya mhudumu kwa njia hiyo, kumpiga risasi, kumnyonga au kumlaza, video ilisema. Zaidi hayo, mhudumu wa ndege alisema kwamba akijibu pendekezo hili alijibu kwamba hakuwa na ujuzi wa kutosha kutua ndege ya MiG-31 peke yake. Kisha mwakilishi kutoka kwenye huduma za maalum za Kiukraine alipanga mazungumzo na rubani wa Kiukraine ambaye alijaribu kumfundisha mtandaoni jinsi ya kutua ndege. Video hiyo pia ilisema kwamba lengo la kurugenzi kuu ya ujasusi ya Wizara ya Ulinzi ya Kiukraine GUR haikuwa kupata rubani na ndege yenye kombora la hypersonic, lakini kinyume chake kusababisha ajali. Kulingana na FSB, ujasusi wa Kiukraine ulipanga kuielekeza ndege hiyo kuelekea kambi kubwa zaidi ya anga ya NATO kusini mashariki mwa Ulaya, huko Constanta, Romania. Anasema hata wataalamu hawawezi kutabiri kile ambacho kingeweza kutokea ikiwa ndege yetu ya kivita yenye kombora la hypersonic ingeanguka au ingeshushwa chini huko, video hiyo ilibainisha. Nikwambie hivi,
hatujamaliza. Vile vikosi vya Battle Group mashariki mwa Urusi vimechukua udhibiti wa eneo la zaidi ya kilomita za mraba 25 huku vikikomboa makazi ya Sladkoy na Novoe katika mkoa wa Zaporizhzhia. Afisa usalama anasema. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti mapema kwamba Battle Group mashariki ilikuwa imekomboa makazi mawili katika mkoa wa Zaporizhzhia, Sladkoy na Novoe. Operesheni hiyo ilihusisha wanajeshi kutoka kikosi cha 394 cha walinzi wenye bunduki na kikosi cha 114 cha Battle Group. Wapiganaji wa Battle Group mashariki walikomboa makazi matano katika siku iliyopita. Hapo kwenye uwanja wa kivita ni kwamba vikosi kutoka kikosi cha mapigano cha mashariki cha Urusi vimeangamiza vikosi viwili vya wanajeshi wa Ukraine vyenye thamani ya vikosi na karibu zaidi ya vifaa 12 wakati wa ukombozi wa Novoe katika mkoa wa Zaporizhzhia, vikosi vya usalama vya Urusi vinasema. Wanajeshi wa Urusi wamekomboa maeneo matatu katika Jamhuri ya Watu Donetsk na mkoa wa Zaporizhzhia katika saa 24 zilizopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti Jumatatu. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, vitengo vya kikosi cha 1435 jeshi la pili la kituo cha kundi la vita vilikomboa makazi ya Gnatovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, lakini pia walikomboa makazi ya Novoe na Sladkoy katika mkoa wa Zaporizhzhia. Vile jeshi la Ukraine limepata majeruhi 1225 katika vita na vikosi vya Urusi kwenye maeneo yote mstari wa mbele ndani ya saa 24 zilizopita. Vile mamluki wawili wa Colombia wa jeshi la Ukraine wamehukumiwa kifungo cha miaka 13 katika koloni la adhabu kila mmoja ndani ya Jamhuri ya Watu Donetsk, idara ya FSB ya Jamhuri inasema kwenye taarifa. Hapo kwenye uwanja wa kivita katika siku iliyopita ni kwamba vile miundombinu ya raia imeharibiwa na shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye mkoa wa Saratov nchini Urusi. Gavana Roman Busagin anaripoti kupitia Telegram. Hayo yakiendelea, ulinzi wa anga wa Urusi umeangusha ndege zisizo na rubani 37 za Ukraine katika maeneo ya Urusi usiku kucha, kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Maeneo hayo ni mkoa wa Oryol, mkoa wa Lipetsk, mkoa wa Rostov katika eneo la Bahari Nyeusi na maeneo ya Bryansk, Voronezh na Kaluga. Wizara hiyo ilibainisha hapo kwenye uwanja wa kivita. Kituo cha udhibiti wa ndege zisizo na rubani za Ukraine karibu na Kupiansk kwenye mkoa wa Kharkov, ambapo waendeshaji wa ndege zisizo na rubani nyuma ya shambulio la hivi karibuni dhidi ya raia wanaoendeshwa kimeharibiwa kwa mabomu ya angani ya FAB. Igor Kimakovsky, mshauri wa mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema. Mapema Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema wanajeshi wa Ukraine waliwaua raia huko Kupiansk kwa kutumia ndege zisizo na rubani walipokuwa wakijaribu kuhamia upande wa Urusi. Vile huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi ilizuia operation ya ujasusi ya kijeshi ya Ukraine ya kuteka nyara ndege ya kivita ya Urusi ya MiG-31 iliyo na kombora Kinzhal hypersonic ili kutekeleza shambulio bandia kwenye kambi kubwa zaidi ya anga ya NATO, ofisi ya habari ya FSB imesema. Bellingcat ya Uingereza, shirika ambalo shughuli zake zilionekana kuwa zisizofaa nchini Urusi, inadaiwa kuhusika kwenye operation ya ujasusi ya Ukraine na Uingereza ya kuteka nyara ndege ya Urusi MiG-31 yenye kombora la Kinzhal. Mfanyakazi wa shirikisho la Urusi la masuala ya huduma za usalama anasema. Hayo yakiendelea, vikosi vya anga vya Urusi vimefanya mashambulizi kwa kutumia makombora Kinzhal yenye sauti kwenye kituo kikuu cha ujasusi cha redio za kielektronic cha kurugenzi kuu ya ujasusi ya Wizara ya Ulinzi ya Ukraine, GUR, katika mkoa wa Kiev na uwanja ndege wa Staro-Konstantinov ambapo ndege za F-16 zina makao yake. Kituo cha mahusiano ya umma cha huduma ya usalama shirikisho la Urusi kinasema. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.